alivyokiniambia kuhusu bwana Abdu, tuko watoto wao wako shule na nini. Tumekaa barazani kwa baba yangu, hapa nyuma ndio chumba chake baba yangu chulala. Akaniambia, Mohamed, hii baraza hii hapa, kila jioni Abdu anatoka, huyu gari yake alikuwa anapaki pale mbele hapa, kuna mfereji hapa, na tukizungumza mengi sana, huwa hata huru hujapatikana, mengi sana, nini anaona kitakuja, nini fikra zake na nini sema, mengi tukizungumza hapa. Na nakumbuka kitu kimoja akaniambia, Mohamed, mimi nasikitika sana kuwa leo inaandikwa historia ya tano Abdu Saksi jitaji. Na akaenda ndani akaletea kitabu cha Abubakar Olotu. Babangu si msomaji, hakuwa msomaji. Ya library yake nyingi ilikuwa ina music ya jazz. Mimi kwa mkubwa nyumbani library niliweka bibi ya vitabu. Yeye alikuwa na library kubwa sana ya music. Akamwambia, unakiona kitabu? Ndio nakiona kitabu cha Abubakar nani? Abubakar Olotu kaandika. Ni sawa sawa, yale yalikuwa katika kitabu cha Abubakar Olotu ndio sasa yalikuwa kwenye kitabu cha Kivukoni. Historia ya 5, 54, 77 kulichukua na jopo la wasoma Kivukoni. Sasa kuanzia pale tena Abdu huwezi kumwona tena katika siasa za Tanganyika. Ndio kusema kuwa uhuru nao ulikuja na changamoto nyingi, hata hali ukawa tena, lakini hali yeye zaidi baada ya uhuru sasa ikawa yeye biashara, anafanya kazi Comax, lakini alikuwa na ofisi mtaa wa Agre, mwisho Lindi, mwisho kabisa, karibu na International Hotel. Hapo sisi tuko na nyumba moja jirani na International Hotel, na nyuma International Hotel ndio ilipokuwepo ofisi ya bwanani. Juu ilikuwa na apartment, chini kulikuwa na ofisi. Mimi nikaenda pale, na ndio kwa mara yangu ya kwanza mimi naona AC, air condition, na kwa mara yangu ya kwanza nimeona reel to reel zile deck tape recorder zile. Maka alikuwa yeye yupo katika mambo ya advertising, alikuwa wana yeye na Peter Colmo. Hiki ni kisa kingine, tabidi unite siku nyingine kwa DZ. Kwa hiyo sasa ikawa hiyo huko kwenye biashara zaidi, na bwana Ali alianza kutajirika kipindi kile. Mwenyewe anasema, ikanambia kusema, mimi mtu alifanya kwa milionea, anasema ni Peter Colmo, na nenda wewe kumuuliza atakwambia. Na nilikwenda kuzungumza na Peter Colmo. Unajua nimeandika kitabu cha bwana Ali. Kwa hiyo na yeye mle kaeleza changamoto zilizotokea baada ya uhuru, lakini haya si mambo ambayo nilipenda mimi tuzungumze leo. Kwa hiyo unataka kunieleza kwenye jeshi la magereza alikaa kwa muda gani? Hakukaa muda mrefu. Na moja sababu yake ni kuwa hakupenda ile kusimamia watu kunyongwa. Kimpa shida sana. Baada ya kifo chake, alifariki lini na riziko wake? Kasipa pale makaburi ya Kisutu, alifariki tarehe 12 mwezi Oktoba kama huu mwaka wa 68. Na alipata maziko makubwa sana. Na alikuwa mtu wa Mungu, watu wengi wakimpenda. Siku ya kesho ni miaka 50 baada ya kifo cha Abdu. Na pengine tuna vitu gani vya kujifunza na vya kukumbuka kutoka kwa Abdu? Ngoja nikupe kisa kimoja. Mwaka wa 70 ile, Mwalimu Nyerere anakuja kufungua viwanda vidogo vidogo gerezani. Siku zile Mwalimu Nyerere alikuwa anakwenda na motorcade, mbele kulikuwa na askari wa mapikipiki yale. Basi ile motorcade yake imeingia mtaa wa Uhuru mpaka mtaa wa Sikukuu, inakata kushoto, sasa inakwenda gerezani. Barabara ya kwanza ni mtaa wa Kipata, ambaye kama utakwenda kushoto chini ndio nyumba ya kina Ali Sykes. Hiyo ya zamani ambayo Mwalimu Nyerere alikwenda kupeleka habari za Waingereza wamekataa kusajili chama chetu. Hata kama angetoka nje angesimama pale, ile nyumba angeweza kuiona ile pale. Kwenye kona kulia, nyumba ya Mzee Clement Mtamila,
ambaye yeye Clement Mtavila ndio walitolewa kwa nguvu kwenye uongozi wa taa na kina Abdu na Hamza Mapacho. Na pale ndio mwalimu alipopewa barua ile kuachague mawili, siasa au tano au walimu. Alipeleka pale na mwenyekiti wa tano katule alikuwa Clement Mtavila. Siku zile hivi hizi nafasi za juu hazikuwa moja, kuwa wewe chairman ndo mwenyekiti. Ilikuwa kuna president na kuna mwenyekiti. President alikuwa Mwalimu Nyerere 55 baada ya kutoka UNO, na mwenyekiti wa tano alikuwa Mzee Clement Mtavila. Kwa hivyo vyote vile mwalimu alikuwa sasa anarejea katika vitaa ambayo yeye zamani na Abdu wakitembea kwa miguu. Na kama angegeuka nyumba hivi kwenye gari yake ile, angeiona nyumba ambayo alikuwa anakaa baada ya Abdu. Siku hizo wanapigania nguvu. Sasa mtaa unafuatia zamani ukitoka Kick Street, sasa ni mtaa wa Lindi. Mwalimu akiwa kwenye gari yake angetizama vile, angeiona nyumba nyingine ya kila saizi. Nyumba iliyokuwa ikikaa mama yake. Zamani huyu mama alikuwa na nyumba nyingine mtaa wa New Street, pale palipojengwa jengo la nani la ushirika. Na walipotaka kuvunja zile nyumba pale, wengine wote waliandikiwa barua tu na wizara, lakini Bimluguru mamake Abdu mwalimu mwenyewe alimwandikia barua ya kumuomba kwa mama, naomba nyumba serikali tuchukue, tutataka kujenga jengo kubwa katika maendeleo huu. Na yule mama alikubali na akapewa compensation, fidia. Kwa hiyo kutoka pale yule mama sasa akaja nyumba yao nyingine. Hapa na stapo kuna sasa kulikuwa kama na nyumba saba hivi. Akaja kwa nyumba yake nyingine mtwalini. Kama mwalimu angekitazama hivi angeona nyumba. Hiyo zote ni mwalimu akiingia na kutoka. Na hapo. Sasa anaangalia na bila shaka kwa atakutazama ile nyumba ipo. Uso wake sawa sawa na Bimluguru mama Kiabdu. Kasimama na watu wengine wanangojea mwalimu apite wampungie. Basi kilifanyika kitu kinapata kufanyika. Nyerere kamwambia dereva, simamisha gari. Moto kidi nzima kasimama. Makipiki piki kulivunjika. Watu salama washaruka katika magari yao wale. Kimetokea nini? Ijetokea katika safari rais kasimama. Dakika mbili washapiga nani tepe pale. Washazunguka wale ingi mtu pale. Umkaribini Nyerere pale. Mwalimu anawapa nguo wale, anakwenda kwa Bimluguru, wanamkiana pale, mama shikamoo, habari za siku, watu wapige mshangao. Huyu mama alijitanda kanga huyu, kasimama hapa, nani huyu mpaka Nyerere ato kwenye gari anakwenda kumwamkia kiasi na kumpa heshima kama hii? Kwa mazungumzo pale dakika mbili tatu, mwalimu akaagana, akarudi kwenye gari, utitali kaondoka. Ilikuwa mwaka gani? Mwaka sabini. Mimi sikushuhudia hii. Hii kashuhudia rafiki yangu marehemu Said akaitwa Sinbad Bombo. Nyumba yao ilikuwa Mtwale Livingstone na Kipata. Na baba yake mzee Bombo ndio rika moja na marehemu Abdu. Nyumba zao zilikuwa jirani. Ndio aliniambia mwanae akasema, sisi mtaa mzima sisi tuko tukila chakula kwenye jambo. Sema ukienda kwa mzee class pa utakuta kina Abdu wako juu ya meza wanakula chakula kwa jeno. Kwa hiyo wale zile hali zetu kutokotoka huko. Damu. Turejee kwenye swali langu la msingi sasa. Tunajifunza nini miaka 50 baada ya kifo cha Abdu na vitu gani vya kukumbuka? Ndio maana nikakuletea hii uone yale mapenzi yaliyokuwepo baina ya watu walopigania uhuru. Na hali ilivyobadilika sasa kuwa haya mapenzi yamepotea. Hayapo leo. Mwalimu Nyerere anaingia kwenye madrasa ya Sheikh Hassan bin Amir. Hapa kafara kaongoza na Abdu, kaongoza na Dosa Azizi, wanapanga mikakati. Vipo tamzingira mwingereza wa mtoto. Haya ndio kujifundisha. Kitu gani kimefanya haya mambo yameondoka? Na kuambia kwa uhuru umekuja na changanyo moto nyingi. Mimi maswali haya nisingepa kujibu mimi. Labda ungekwenda kwa watu wengine, wana historia wengine chukupa.
kitu gani kimetokea kwa mapenzi yale leo hayapo? Kumekuwa na uoga na kutokuaminiana. Naomba niishie. Asante. Nakushukuru. Pengine umezungumzia upendo, uhusiano ya karibu waliokuwa nayo au watangulizi wetu. Tushamaliza interview. Tushamaliza interview. Tumezungumza karibu saa 3, sio? Ndio. Ndio.